Hapa kuna kitu. Shemeji, niko chini ya matente yako, ndugu yangu. Huu ni mdogo wangu kabisa, tumechangia mama, tumebaki wawili. Tuna wazazi, sisi tumebaki mayatima tu. Sasa unavyomtimua mbalakuza kama hivi, ndugu yangu ataenda kuhangaika. Hatuna maisha mazuri wala nini, tupo tu kama mizigo ya mwizi. Huyo ana mapungufu yake ya kwamba hii ndoa ya sita. Unaongea sana, wacha niongee mpumbavu na nusu wewe. Kusumea koloka umeshindwa kuyanywa. Sikiliza ndugu yangu, nakuomba niko chini ya mitende yako. Ukitaka nilambe unyayo sawa. Ukitaka nikulambe popote sawa. Kwa sababu sasa hivi sisi nakutegemea wewe. Ukimwacha huyu atatanga tu kuna huko. Mimi mwenyewe sina hata kakuku. Ng'ombe wote wameishiraka. Tupo tu ndugu yangu. Nisikilize tu kwako. Na wewe acha ushampenga. Tatizo lake ngenga nyingi. Anaongea kama kameza siti. Naona unaongea sana. Wewe unashangaa ndoa sita tu na ndoa 12 na wanachika wanazidi kuolewa itakuwa na mume wangu. Naomba unisamehe mume wangu. Haki ya Mungu nakuapia. Sitorudia tena. Kweli nitakuwa na waheshimu mpaka wadogo nitakuwa na waamkia. Kweli nakwambia. Uwezi kuamini, naomba unisamehe mume wangu. Amekoma kabisa. Nimekoma kweli. Shemeji. Wajua mimi nakuheshimu sana. Bila wewe kwangu. Be. Mimi nakupenda sana. Najua hata mwenyewe nakupenda. Nimekusamehe. Asante. Tutabu nipita kama mkono kabisa. Najua wewe ni mwanamume kiasili. Hongera. Karibu sana. Sawa lolo. Kupata kwa kusutwa tena ni suteni. Na tunakusuta kweli. Haya tuambie, kilichokufanya utoke hapa ukatangaza mimi natembea na bwanake Naomi kitu gani? Uliniona lini? Wapi? Sasa Naomi huyu hapa mwambie uliniona wapi na bwanake. Kwenye ndo mmejipanga mje mnisute. Sikiliza nikwambie kitu. Kama umetembea naye, hujatembea naye, kama ni kweli ama sio kweli, mimi hiyo anihusu. Jamani mda mwingine shoga zangu, mtaa unachangamka. Mtaa umepooza sasa mtaa wa mazombi. Au mazombi yenyewe yanazunguka nje watu wanajificha ndani. Mtaa limepooza kama uji wa mgonjwa kitu gani? Na mimi nimechangamsha kijiwe jamani eh? Kama hivi wenyewe mnakuja mnanichamba, mnanisuta basi mwenyewe unajisikia raha kwa sababu nishazoea kuchambwa, nishazoea kusutwa. Alafu watu wenyewe wakuja kunisuta wamekamilika, si waoni. Hivi wewe unaelewa unachokiongea wewe? Unaelewa unachokizungumza hapo wewe? Yaani wewe kuchangamsha kwako huu mtaa wote, basi paka utoke hapo kaongea vitu vya uongo ambavyo havipo. Utoe na miguu yako haya uende kaongea vitu ambavyo havipo kweli, vya kuchonganisha watu. Wewe mwanamke una akili kweli wewe? Yaani wewe mwanamke wewe ipo siku yako tutakupiga tukuvunje tukuharibu hiyo sura yako mshenzi mkubwa wewe. Haya ndio tuseme sasa tumepigana tumeumizana tumetoa na midamu. Ungesemaje? Kwa sababu ya uongo wako na unafiki wako. Mwanamke mshenzi wewe, una akili, una adabu, mpumbavu mkubwa wewe. Shoga yangu, mwezio kupigana sijui. Najua kuchambana tu, kuchonga mdomo kama hivyo kupigana hamna mwezangu. Eh, hey, sitaki kupigana na tutakupiga kweli. Uongo shoga yangu. Yaani tutakupiga tukupasua mmeko aje kukuta hapa umelala ufai. Wewe unajifanya mbaya. Yaani mwanamke kama msungo aliangalia. Ah, hayo matusi. Kona wewe. Kona alamu mkubwa wewe. Tena afadhali wa mumako ulivyoingia. Kaa mfundishe mkeo. Kama yeye hajafundwa sisi tutakaa tutamfundisha. Abele kukaa kutupangazia sisi maneno mabaya akome. Bibi mwanzo leo, mwisho leo upo. Yaani wewe mwanaume naye unajua na umeoa. Unajitoa umeoa mwanamke naye utakataka. Takataka.
mume wangu muda mwingine watu wanakuja kunichokoza wenyewe mradi tu mimi na yeye tugombane wenyewe na sisi. Kanyaga. Yani kaka, haki ya Mungu nimeamini uswalini wachawi. Yani nakwambia washaibu nje ndo yangu. Yani uchawi upo nyinyi nakwambia uchawi upo kaka. Huwezi kuamini, nilikuwa nimekaa zangu tu ndani. Umeona? Nikawa tu napika. Wakaja watu nje. Wameniita mimi nikajua tu andika labda kuniambia tu kitu kizuri. Si wakaanza kunisuta kaka. Mimi kweli kweli nimewakosea ni mimi na ugomvi na mtu. Wakaanza kunisuta kaka. Wamenisuta. Sijawajibu hata kitu kimoja uwezi kuamini hata kitu kimoja sijawajibu. Mpaka mume wangu kafika kanikuta. Kunikuta kaniingiza ndani, kanifukuza. Yaani alafu sasa alichokifanya ni ndio ujue kwamba kanichoka. Talaka zote tatu kanipa zote ninavyokuambia. Walikuwa wanawake zake mimi najua walikuwa wanawake zake amewafundisha wajua nitukane mimi anikute apate sababu. Ningekuwa sikujui dada yangu, ungenidanganya, lakini nakujua tangu manyayo yako mpaka utozi wako. Nakujua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utaacha tabia yako ya utapizabina. Unatoa neno la kwanza huku napeleka ngoko zako sehemu nyingine. Yamekukuta kukukuta sasa. Nilichua tu. Utapizabina uvai. Wewe ndumila kuwili, tena ni mzantiki mkubwa. Nani azo kujua? Wewe damu nzito kuliko maji. Siwezi kukataa. Ila nataka nikupe shariti moja. Ulivyoondoka hapa mimi ninenepa. Nilipata kitambi kama kilibatumbo. Wananiita wote mzawa, boni ya hia. Afisa la kisukuma. Sasa sikiliza, unakuja hapa. Fuata masharti yangu. Sitaki mdomo. Sitaki uzandiki. Sitaki uzabizamina. Kaa kwa utulivu utulie. Sema dada kitu kimoja, tuna bahati. Sawa? Mimi nasubiria tu mlete mwingine. Niwaishe upande. Nifukize yangu. Kweli kaka, mimi sijelewi kupata mume mwingine. Najua tu Mungu atanibariki nitapata. Nikupe siri moja ambayo huijui. Mimi nimetangulia kuliona jua yangu. Sisi tunavozaliwa tu kule kwetu. Wanakuongesha kitu kinaitwa mpenda penda. Yangu. Wanakupenda tu. Sawa. Karibu ingia tu ndanda mapenzi. Kuwa na amani hadi. Napenda sana. Yaani wazungu huwa tunasema I love you. Yaani mimi ninachohitaji kwako ni kukuoa na kukuweka ndani, tuwe baba na mama. Yaani kifupi, inatoa simalize maneno mpenzi wangu. Unajua mwenye pia nakupenda eh? Yaani vuna unatokea kule. Yaani kaona tu mwili wangu unasisimka. Hapo bahati nzuri ukanisimamisha. Alafu sasa kama ulikuwa hujui, yaani tukioana tutapata watoto wazuri. Unajua wewe, babangu alikuwa kama wewe hivyo hivyo. Ila mamangu sasa alikuwa mtu wa Ilinga huko. Alafu kwa hiyo mimi sasa nimepata makombo makombo. Sio unajua mama alikuwa na damu kali. Yaani nakupenda. Na bahati mimi. Useme kwamba mimi na wewe tukioana watoto wetu watakuwa wazuri sana kama wewe mwenyewe. Nimefurahi sana kuwa na wewe.